Naam. Naam, Jirema. Sawa, tuanze kwa kumfahamu historia ya Mwami Teresa Ntale. Tunakwenda sio? Tayari. Mwami Teresa Ntale, mimi Mwami Teresa Ntale nimekusanea uso wa macho. Siku hiyo mimi na mwenzangu alikuja kwa mwalimu chuo kikuu cha Mungu. Tulikwenda nyumbani kwa Chief Abdalla Fundikira, na bahati nzuri tukamkuta pale. Alikuwepo mzee Joseph Kasalbati, alikuwepo na Chief Ngua ambaye alikuwa mumewe mama yetu Mwami Teresa Ntale, na Mwami Teresa Ntale alikuwepo vile pale. Basi katika mazungumzo ya kawaida tu, na nakumbuka siku ile Chief Fundikira alinipa kitabu cha kueleza historia ya siku za mwanzo za tano, na yule author alikuwa ametia signature yake kwa mzee Fundikira. Fundikira akichukua kitabu na akaki autograph, nimesahau kuchukua. Basi katika mazungumzo Chief Ngua akasema kuwa nyinyi kama mnataka habari za machifu, sisi vipi tulisaidia harakati. Waingereza hawakutaka sisi tuwe upande wa wananchi. Hapo ndio imeshaingia tano. Mama yenu muulize. Basi Mama Teresa Ntale akasema lakini jambani, sasa ni hapo nilipomwona. Lakini baada ya hapo mwaka wa 2018 ilikuwa ni miaka 50 toka Abu Said kufariki. Mwanae Daisy aliandika makala. Yeye aliniomba mimi niandike makala ya kumbukumbu ya babake. Nikamwambia yeye Daisy ni mkubwa sana kwa Mungu, labda anaweza kupita karibu hata miaka 5. Nikamwambia Daisy, wewe ulikuwepo na umeona yote kwa macho yako, kwa nini muandiki? Lakini kada hapo alikuwa ameandika maisha ya babu yake, na ukitaka hiyo pepa iko East African maktaba chuo cha Mombasa, na hiyo na huo mradi ulifanywa na John Alif. Bake Daisy yeye alisoma University of East Africa mwaka wa 67 ya Mwenyechuku. Unasema ni katika watu wa kike wawili wa mwanzo wa kuingia chuo cha Dar es Salaam. Wakati kutoka university kwa kwanza ni Tatu Nuru, wa pili ni yeye. Sasa akaandika katika ile makala na ilichapwa katika gazeti la Raia Mwema, ilitoka matoleo 3. Anasema miaka ya 50 na ile nasema wakati baba yake sasa anafanya harakati za kuunda chama cha tano. Anasema mimi nilipata nafasi ya kuwaona machifu wengi walikuwa na nyumbani kwa baba, kwa sababu wakati ule baba yake alikuwa acting president wa TAA na vile vile alikuwa secretary wa TAA. Hiyo tunaingia 52 53. Anasema nyumbani kwetu walikuwa wanakuja Chief Damu kwa hiyo kutoka Sukuma, alikuwa anakuja Chief Abdalla Said Fundikira, alikuwa anakuja Chief Adam Safi Mkwawa, Harun Msabira Rugusha, machifu alikuwa ndo akamtaja. Anasema katika machifu wote hao walikuwa wanakuja nyumbani. Anasema kuwa na chifu mmoja mwanamke anaandika, anasema huyu mimi alinivutia sana. Kwanza alinivutia kwa ule urembo wake na jinsi alivyokuwa anavaa nguo. Sasa fikiria huyu msichana labda miaka 5 miaka 7 anamuona mwanamke chifu, na siku zote wanakuja pale nyumbani kwao, yani wana machifu wanaume. Anashangaa, huyu mama naye chifu yule vipi? Anaeleza. Sasa anasema mwaka 5 nilipoanza
Umoja wa Mataifa kwa wanaleta zile wanaita visiting mission. Kulikuwa na kamati za UNO zinakuja kuangalia kama TANU kweli ina watu Tanganyika nzima, na ingawa TANU ilikuwa imepata registration, lakini wakoloni walikuwa wanataka kila jimbo isajiliwe. Sasa yeye akaangalia, anaambiwa kuja ujumbe wa Umoja wa Mataifa utapeleka Tanganyika nzima, utizama kweli TANU inavyojigamba inaungwa mkono wote kweli. Akagundua pale Buha hakuna mtu anayesema TANU. Kuna hiyo hawezi kufika kwangu mimi ikawa mimi nimewaangusha Tanganyika. Anaharithia, anasema mimi nikatoa fedha nikatuma mtu kwenda Dar es Salaam kwa siri kwenda kununua kadi 3,000. Anasema kadi 3,000 zile zilikuja Kasulu ndani ya vikapu. Hapo ya mambo anafanya katika hali ya siri kubwa sana. Akanusurika leo ikifika saa 3 usiku, piga na mgambo. Anasema na mgambo likilia kuna jambo, ikapigwa la mgambo, watu wameshtuka, kuna nini kwa mwami? Watu akawa ameweka watu geti la kuingia lango kula kuingilia pale, ameweka watu na vikapu vya kadi. Mtu akija anapewa kadi, anapewa na risiti, haijaandikwa kadi, bado haijaandikwa. Anaambiwa atokee mlango wa kutokea kule, zimekuwa meza, wamekaa watu pale, unachukua ile risiti yake, jina lake nani, unakaa wapi, alafu zikawa zinaandikwa tarehe za nyuma, anamwambia usho kwa mwanachama TANU. Na hii ni siri, usimwambie mtu yoyote, nenda nyumbani. Anasema zoezi lile lilianza saa 3 usiku, limalizika saa 9. Yeye anatoka na zake ndani muziki. Anasema siku ile mimi sikulala kwa sababu anasema nilijua makachero wa Uingereza hili jambo lisikolishafika, na anafika alfajiri wanaingia watu wake na wanamgongia, mwambia mwami, kuna magari ya polisi isi na mkuu wa polisi wote wazungu wanakuja hapa, tulieni, mimi nitakuwa ndani, na wakija mgangamae, hakuna kuogopa, na mimi mtaona mimi tutafanya nini. Basi na pale kuja pale, sema mami yupo, mwambie amelala, mwamshe, sio kuna nini, sio kuna jambo muhimu. Mwana anasema mimi sikule, nimekaa na nguo zangu za kawaida, sikulala, nilijua hili jambo litatokea tu. Anasema pale kenda, akachukua nguo za kulalia akavaa, akachukua shuka zidikisha, akachukua blanketi lake akalitupia, akatoka pale kukutana na watu. Jambo la kwanza alosema, how dare you call me at this time of the hour? Would you do this to the Queen of England? Would you dare do this? Anasema kwa Kiingereza. Mwamitari. Sasa pale yupo DC mzungu na mkuu wa polisi mzungu. Wako na leo hapa pana mambo. Na wale walinzi wake wamesimama imara kabisa. Kaambia nini hii? Afanye kwa kitu gani? Wakamwambia kuwa tumesikia kuwa umetoa kadi za TANU hapa kwenye kasri lako. Wakaanza kubishana pale. Akaambia sikizeni bwana, I'll report this to the governor. You can't do this to me. Basi wale bwana ondoka, sura tena nimewashuka. Na wale wamekuja hiyo, na wale wanaona wale walinzi wake, maana zile sura zinaonyesha kuwa hawakufurahia, wanaona kama amevunjiwa heshima. Wala wao wakaondoka.
imekuja ile kamati ya Umoja Mataifa kuangalia, wamekuta kile wanapokwenda wanachama na kadi wanazo 5 imefika lugha na wanachama na watu wote wanaozungumza lugha ile. Sisi tunaunga mkono wa 5 katika nchi yetu. Sasa alipomaliza akasema, hii wanangu, mimi nimekupeni kidogo tu, fanye mje tukae kitako, nikupe maisha yangu yote na yote ambayo mimi nimeona wakati mwingine. Bahati mbaya Mwalimu Teresa akasafiri na tukumpata au kutambulia katika Mwalimu Teresa kwa ile historia ambayo ametueleza atuishia. Sasa huyu ndio Mwalimu Teresa, lakini alipata kuchaguliwa kuwa kiongozi wa machifu wote pamoja na wanaume. Alikuwa yeye Mwalimu Teresa. Ziko picha akanaweza kukuonyesha. Na kuna picha moja nyuma amekaa machifu wote. Yeye kambele kama hiyo. Ndio mwaka 1990. Kwa nini kwenye historia mitandaoni tunaona kwamba inaonyesha kwamba alizaliwa mwaka sawa na Mwalimu Nyerere? Imekosewa ile uliona wewe Kasulu kwenye kaburi lake. Sasa kwa kipindi cha ukoloni, kwa yeye sema ndo hakubahatika kuongea naye, ndio hatukupata mengine. Kwa vigumu kiasi gani jamii kumwamini mwanamke mpaka akawa chifu? Ngoja nikwambie bwana, yule mwanamke anaingia kwingine. 5 yote imejengwa na wanawake. Kuna picha, kuna wanawake wa 4 watatu kwa hesabu hapa, imepigwa mwaka 1995. Na katika picha ambayo mimi naitafuta ya zamani sana DBT katika siasa hiyo, hapa mwanzo kwenye picha ile amekaa Bichiku binti Saidi Kisusa, wanamsindikiza Nyerere safari ya kwanza na kwenda Yuno mwaka 55. Bi Mwamvita binti Mnyamani. Hapa katikati yuko Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, anayefuatwa Lucy Lameck, na mwisho wa kwanza ya kushoto ni Bi Tatu Mzee. Hawa jiulize, hawa na wote wamevaa mababu yale ya ukaya. Wanawake hawa Kiswahili Dar es Salaam wamefika vipi kuwa kwenye chama cha 5 mpaka leo wako wanapiga picha na Nyerere uwanja wa ndege, wanamsindikiza. Wanawake haikuwa sababu. Titi Mohamed kahutubia mikutano miwili sura ya Nyerere jaiona pale. Kuna chama, kuna tawi la 5 Moshi, tawi zima lile lilishikwa na kina mama Halima Selengia, Amina Kinabo, Mama Binti Maalim, masikiawa Lucy Lameck, Zena Maua na kina mama wengine. Ziko picha. Ukienda kusini, kwenda kusini, akina mama walikuwa mbele kabisa. Unamkuta Lindi, unamkuta Bi Sharifa binti Mzee, Kujakilwa, unamkuta Bi Haza. Dar es Salaam ndo hawa nimekutajia, kina hawa binti Mafuta, akina Halima binti Hamisi. Ukienda Tabora unamkuta Nyange binti Chande, unamkuta Dharura binti Abdurrahman. Na hawa walikuwa ndio wahamasishaji wa kadi za 5. Huyu Nyange binti Chande yeye alitoa nyumba nzima akaipa 5 kufanya visa. Kwa hiyo ile swala la nilikuwa mnayapenda tu haya maswali kwa mwanamke. Huyu umesikia Bi Mwalimu Teresa, mwanamke na katawala. Na kuna mahali popote uliambiwa kuwa alishindwa kazi. Unaona kazi alofanya hivi. Na ndio katika historia yangu machifu ambao mimi nimeona mwanzo tu walivyoambiwa 5 umeingia ni Mama Teresa Ntare na Adam Sapi Mkwawa. Adam Sapi Mkwawa liliporudishwa lile fuvu la babu yake
yeye aliwaalika watu wawili Kalenga pale kupokea. Alimwalika Abdul Sykes na Dosas. Walipokuwa ndani faragha. Lakini nitakwambia kitu kimoja, Abdul Sykes na Adam Sapi wana udugu. Mama yake Abdul Bimruguru binti Musa kazaliwa na Bimiski Simla leo. Bimiski ni dada yake Chifu Adam Sapi. Kwa hiyo ni ndugu yake. Kwa hiyo alimleta pale kwanza kama kiongozi wa Afrika na vile vile kama ndugu yake. Ndio akamwambia Chifu, tumesema chetamu sisi Waislamu. Tunakudai. Chifu ana habari. Amechukua kadi. Na mimi kanadithia Mtedosa anasema Chifu Adam Sapi alichukua kadi siku ile. Hiyo ndio. Hicho kitabu cha Sykes tunaweza kuangalia sehemu ambapo amemwelezea Mama Mintari tukapiga. Itakuwa tabu. Itakuwa tabu. Basi ndio picha zake. Nitakurushia. Picha nipandishe. Nitakurushia. Mwaka 22 tumefanya kipindi hapa cha Mama Mintari. Alafu walifanya makumbusho. Walifanya kumbukumbu maalum ya Mama Mintari Santana. Na watu wengi walikuja ndani pale. Hata mwanae Costa Shingani ambaye ndio angekuwa chifu alikuja na siku hiyo alivaa nafasi yake. Na ndio mtoto wake. Mwanae unamjua Costa Costa nimemwona. Mimi tunafahamiana ndio kamili. Walipotoka mama yake ndo akushika yeye. Maki 65 ile uchifu ulipo 63. Uchifu ukavunjwa. Kwa hiyo Costa kushika uchifu. Lakini kama kenda kwao kule wale wanamchukulia kama chifu. Na sio alivaa mavazi yale ya kichifu. Asante, tunashukuru. Haya, tulikuwa tunataka kujua kwa upande wa siasa. Tumemaliza. Tumemaliza. Mimi kidogo